the registered owner of the vehicle is present before the court. Mr. Masira is here before me for DPP, Mr. Sandy online. Orders were issued. Leo ni siku kuu ambayo at least tumeona justice imekuwa delivered. At least mwenda zake ata feel ya kwamba aloacha nyuma wameweza kusimama na haki yake inaweza kupatikana. Miaka 30 ni ndogo, at least ataweza kutembelewa na watu wake katika gereza. Lakini Elizabeth ambaye ameacha watoto yatima na hawana baba na mama, at least itakuwa ina console kiasi kuliko vile ingekuwa kama hajaweza kuhukumiwa. Hii itakuwa ni funzo kwa wale ambao wamezoea kuchukua hatua kwa mikono yao. At least watajua kwamba kuna nchi ina sheria na kuna njia mingi za kutatua mizozo ya aina yoyote. Leo tumekuja hapa in solidarity na watetezi wa haki, ambapo mmoja wao aliweza kuuliwa kinyama, na tumekuja hapa ili kupata hiyo sentence ambayo imefanyika kwa sasa. Na tungeweza kushukuru kila mmoja ambapo alichangia. Tumeweza kushukuru watetezi wenzetu wakiwa kina mama wenzetu wakiwa hapa, ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu. Tunaweza kushukuru mahakama, tunaweza kushukuru upande wa mashtaka kwa kazi nzuri waliofanya, wakikisha kuwa hukumu imefanyika. Leo hukumu imetolewa, na hukumu ya miaka 30, japo tulikuwa tunataka zaidi, lakini hiyo 30 pia ni sawa. Na itaanza tarehe 17 Januari mwaka wa 2022, kwa hivyo atakaa ndani mpaka mwaka wa 2052. Kwa hivyo hii iwe kama funzo kwa wengine kwa njia ya kutatua mizozo. Njia ya kutatua mizozo katika karne ya sasa si ya kuuana, si ya kupigana, ni ya kutumia zile mbinu ambazo tumepewa kikatiba. Mbinu moja ikiwepo kuja mahakamani na kueleza shida zako kama una chochote ambacho unataka. Lakini mbinu ya kuchukua sheria mkononi, mbinu ya kuua wengine, ni mbinu ambayo imepitwa na wakati. Kwa sasa ustaarabu unataka sisi tuweze kuchukua mbinu za kisasa, mbinu ambapo zina ustaarabu ndani yake, mbinu ambapo zimekubaliwa kisheria na kikatiba.